Agaya bali mu chimiki anda ba ECDE kwa ba singa kientambe batarali kwa bene wano ni gomu gavana Paul Simbarati aene kire buna ni gara shikunyara kwa baga kwa bali kasomoro velio permanent and pensionable gavana rati ni gaya kwa na iga chinga kiara wesera mwono account commissioner wichengreli tukulia mashujade asige tige skuru ya sugutaba si central nyamache sub county sagi ni kerosi Thomas na mange. Nigo abarimu ba ECD kimye kanda abatabwa tega sibanya roko baba kuri ku egas ya permanent and pensionable ukwana engaki ya mashujade nigo omugavana Paul Simbarati anyara ko tebanga abarimu abu kimye kanda nigo aswe tega sinabona ko babe ka permanent and pensionable wono nigo anyara ko boria abarimu abo banyara ko korumu kya aso ko somya bana azama tukagocha abana obate kwe konya walimu 900 wakati nilingia ofisini nilipata hawajaajiliwa nilihakikisha wote wameajiliwa on permanent and pensionable terms wa ECD. Walimu endelea kufanya kazi tufundishe watoto wetu. Azensemo yenye gitari ya KTRH yereme ya Bosongo nigo mugavana anyara kukwana ngabantu mparo bakukwana bobe igoro yenye gitari yeyo. Hospitali yetu ile ya KTRH, na nataka niseme kuna watu wanafanya negative publicity. Nataka niseme hospitali ile wakati niliingia pale ilikuwa watoto wanazaliwa hapo 50%, kama watoto wamezaliwa 100 50 lazima walikuwa wanakufa. Leo hii tume reduce that percentage from 50%. Wale watoto ambao wanawezekana wanakufa pale ni wale ambao wanafanya referral kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo nataka niseme kwamba tafadhali ndugu yangu, dada yangu, kama unaongea juu ya ibaya ya hospitali, ongea juu ya Simba. Usiongee juu ya hospitali. Hospitali ina serve the whole region. Part of Kericho, part of Bomet, part of Narok, Nyamira, Kisii, part of Homa Bay and Migori. Don't negate the common principle kwamba unataka kuua moyo wa madaktari. Gavana Rati niko anyara kukua na buna egento anyari kutanga ase KTRH nuko teneni ya obo kulumi kwenye bo kenrete ase enyakitari yeyo. Kule KTRH ile kitu nimefanya, nimesimamisha wizi wowote ulikuwa unafanyika. Walikuwa naambiwa kwamba leta maji, wanaleta maji hewa. Leta gloves, wanaleta gloves hewa. Biashara kama hiyo tena haiwezi fanyika nikiwa ofisini. County Commissioner Oyokoro kwa ACC Kisii County Omuske Joseph Kibeti na yarabo kuna nyaroko kwandra igoro yo boyo na bwa nyarire ko babo go chobonge ase Kisii. Kuhusu mambo ya mbolea, saa hii mzimu wa mvua na najua watu wetu wa Kisii ni watu wa bidii. Tuko na mbolea, tumepokea mbolea kule kwa zilio. Madam angekuwa hapa lakini alikuwa na shughuli. So kwa saa hii tuko na plant ya mavuno. Tuko na gunia 1,152. Ndani ya RCN tuko na magunia 958. Ndani ya ara urea ile ya top dressing tuko na 1,231. Hiyo iko tayari kule kwa depot na unachukua kutoka Monday mpaka Friday saa 2 mpaka saa 11. Bodria eta television, a television ya baro baro bawusi amana segma, uru ega ti jasuta, me ya pass central ward, ya maja sub county, me ya Kisii county, oyo no mora yo ino, sagi ni kero si Thomas. Kiona eta television ya ele, tu emi unro da sajwa ya shamiri katika taruma ya wandishi da sajwa. Happy Broadcasting House, Eta House, Kisii Kisumu Road, Nyamataro, Kwako Studio.